Mimi ni kiongozi ya Linda Jamii. Leo tuko hapa kwa kaunti ya Nakuru, city ya Nakuru, kwanza kuwatakia Wakenya wote, hasa wakaji wa Nakuru, wasafiri wa Nakuru, kila laheri wakati wa Krismasi. Krismasi ni wakati wa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wakati ambao tunafaa kuwe na amani na usalama. Lakini mara nyingi, badala kuwa na hii amani na usalama, kuna kwanga na vifa mingi sana ambazo zinatokea, ambazo zinafanya watu wamalize Krismasi kama wanatoa machozi. Sasa hatutaki mambo ya kutoa machozi, tungetaka tuwe na furaha. Mwaka ikiisha, wakati huu uchumi ni mbaya sana. Ukimaliza hii mwaka, ukipoteza mtu, utakuwa umemaliza kama uko kwa wakati mbaya tena zaidi. Uchumi itakuwa inakuuma, na mambo ya kupoteza maisha pia, ama mawa jeraha ya barabarani itakuwa mbaya sana. Ndio maana tukihusiana pamoja na NTSA Kenya, tunataka kusaidia NTSA Kenya sisi kama Linda Jamii, ili tulinde jamii yetu wakati huu wa Krismasi. Ndio maana tumeweka hapa tukisema safety kwa barabara inaanza na wewe. Inaanza na wewe abiria. Kwa hivyo Zusha dere aki overspeed. Dere aki overspeed, Zusha. Mambo kusema dere tuende tu ama wengine wataona vibaya ukizusha, Zusha. Uko na nafasi ya kuzusha. Najua kuna sheria ya Kenya. Kuna wakati unatumia 80 kilometers per hour. Kuna wakati unaruhusiwa kufanya 100 kilometers per hour. Ukiapproach kama city ama penye kuna watu wengi, unaenda 50 kilometers per hour. Angalia hizo signs zote zimeweka na NTSA. Hata Kenha imeweka hizo signs zote kwa barabara. Sasa wakati huu tunataka kuambia wewe kama abiria, Zusha dere akivunja sheria, sio lazima upike haraka. Fika tu. Fika kama we ni mzima na uko na furaha. Ya pili, tunataka kuongea na polisi wetu. Usichukue hongo, kwa sababu ukichukua hongo unachukua damu ya mwananchi, unachukua damu ya abiria. Kwa sababu unalipwa ili dereva ana overspeed na anaangamiza watu, lakini wewe ushakula. Usikule damu ya watu. Hiyo tunasema blood money. Hiyo pesa unakula ni blood money. Usilishe familia yako na blood money. Mtu anakufa ili ndio ukule. Alafu tunataka kuwahimiza Wakenya wote, ukitaka kuvuka barabara, uvuke barabara taratibu. Kama unasafiri usikunywe pombe. Kama wewe ni driver usikunywe pombe. Pombe sio mbaya kukunywa, lakini unakunywa kwa wakati ambao unakula starehe. Pombe ilikuwa kitu ya kukunywa wakati wa ustarehe. Pia mimi natoka Ugenya, wanakunywa Nyaugenya huko. Nikitaka starehe nakaa chini. Usikunywe pombe kama uko na haraka sana barabarani. Kwa hivyo tungetaka kuambia kile inasababisha ajali mingi sana ni overspeeding. Kama saa hii tumeona fare kutoka Nairobi mpaka Nakuru imekuwa 2000, lakini ilikuanga ni 600. Kwa hivyo madriver wanakuwa na haraka ili wafanye trips mingi, watengeneza pesa mingi, lakini utakuwa na kula hiyo pesa hospitalini. Kwa hivyo usiwe na haraka au pengine utapoteza maisha yako. Ndio maana niko hapa na driver mwenza, driver amesema amedrive 15 years. Hajawahi sababisha ajali ya barabara watu wakapoteza maisha. Kwa hivyo nataka aambie mawaidha yake. Ni yapi anayafanya ambayo inafanya asisababisha ajali miaka 15? Sasa kuna driver tulikuwa naye hapa, ametuambia ameendesha gari miaka 15 bila kusababisha ajali. Je, wewe kama driver umeendesha gari muda gani? Wengine wanaingia kesho wasababisha ajali. Kwa hivyo tunataka kuangamiza Wakenya wasikubali driver kwa overspeed gari. Anahatarisha maisha yako kama abiria, maisha ya familia yako, na anahatarisha wewe kwa kuwa na unaweza kuwa na ufukara kama unalipa deni ya hospitali, deni ya ajali, deni ya mazishi, mambo kama hayo. Pia another cause of accident inakuanga mambo ya gari ambazo hazina unroadworthy vehicles. Na hizi zote zinafanyika kwa sababu polisi mwenyewe anakubali, police traffic anakubali, anaona gari yenyewe haina brakes mzuri, anaona gari yenyewe
haikai kama iko kwa hali nzuri ya usafiri, lakini anakubali gari ipite kama anapewa kitu ama anaruhusu mtu kwa njia moja au nyingine. Sasa kwa hivi ningetaka kuhimiza watu wa NTSA na serikali mzima, ikifika wakati mwezi wa Oktoba, gari zote zinafaa ziangaliwe kwa wapitisha hiyo mambo ya roadworthiness. Ya pili, madriva wote wanafaa wapeleke license wao kwa polisi, ili at least tuone kama hizo license wakanao, driving license wakanao ni halali. Kwa sababu wakati kuna gari mingi zinaingia kwa barabara, wengine wanaingia tu kwa gari hata bila driving license, hawana experience, hawajui watafanya namna gani. Alafu mwisho, tunafaa tuwe na regulation. Fare inaweza panda kiwango gani wakati wa usafiri kama Christmas hivi? Kwa sababu kama fare inapanda sana, inakuwa wakati wanataka kutengeneza pesa mingi, na hiyo ndio inaleta mambo ya ajali tena mingi tena zaidi. Alafu kuna wakati wengine unaona sasa hivi kuna El Nino, kuna mvua mingi sana between Nairobi hapa Limuru na Naivasha, kuna a lot of mist and fog. Je, kama mist iko kwa kiwango fulani, bado madriver wanakubaliwa kupita kama lighting zao ni normal tu lighting? Kama mimi nijaribu kupita hapo na LED lighting, kwanza bado naona kama ni ngumu kudrive kwa hiyo lighting. Sasa quality of lighting kwa hii barabara iko namna gani? Alafu kuna barabara zingine tunataka kuhimiza serikali waweke street lights, kwa sababu hiyo place it is too dark, ni ngumu sana kudrive usiku. Hizo zitashukisha mambo ya ajali, kwa sababu Machakos tayari watu 18 wanaumia kwa ajali. Hapa Nakuru pia, hiyo Nakuru Kericho Road 17 wamepoteza maisha yao, na bado hatujafika Christmas. Tunataka kushukisha hiyo mambo ya ajali chini. Shida ya bima, tungefanya hivi, kwa sababu saa zingine ukisema polisi angalie, unaona hiyo mambo ya hongo pia inafanyika. Kama abiria, kabla hujapanda gari ya public service, angalia license imeandikwa kwa gari. Kama hujaona hiyo bima kama iko up to date, usipande hilo gari, kwa sababu ukiumia itakuwa ni wewe na Mungu wako na familia yako. Wewe kama abiria, saa zile unataka kupanda gari, angalia wewe mwenyewe. Nimesema usalama ya barabara inaanza na wewe. Angalia kama bima iko up to date ndio ingie kwa gari. Usiwachie polisi akulinde, kwa sababu unajua polisi anaweza pewa kitu na kusahau. Yeye haangalii usalama yako, anaangalia mfuko yake. Hata Inspector General Kome aliambia polisi wapunguze, ndio maana hata niko na shida na hiyo. Alisema punguza hongo wakati wa Krismasi. Sasa hongo lazima ichukuliwe. Kwanza sio wakati wa Krismasi, hakuna wakati mzuri ya kuchukua hongo, iwe ni wakati wa Krismasi, iwe ni wakati wa Pasaka, iwe ni wakati wa kawaida. Sasa wewe abiria, chukua maisha yako mkononi mwako na familia yako. Uliza baba, uliza mama, uliza bibi, uliza bwana, je, umeangalia kama bima iko up to date? Je, unaweza kuuliza driver akuonyeshe driving license yake kabla hujalipa nauli, uone kama huyu driver ako na driver's license ambao iko halali. Alafu pia ya mwisho, unajua driver akisababisha ajali mbaya huanga wanachukua driving license. Sasa usiingie kwa gari ambayo mtu hana driver's license, umeona wewe mwenyewe. Kwa sababu nimekuambia, Kenyans we are on our own, tuko peke yetu, lazima tujilinde sisi wenyewe. Ndio maana Linda Jamii nasema tujilinde, na tutawalinda, na Kenya atakuwa na usalama. Kuna ile mambo ya sako imewekwa, ili kama unataka kuacha gari, unataka kupotea, unaweza unafuatiliwa. Lakini je, sako wanafanya hayo au la? Ndio maana tunataka kufanya reports ya hizo sacos kama madriver wao, kwa sababu sasa hii ajali imefanyika Machakos. Hiyo sako inafaa waangalie hiyo mambo, hii ajali ya Nakuru, alafu hii hapa Salga pia iangaliwe sana, kwa sababu kuna watu wengi wanaendesha hizo gari hata sio members wa sako. Kwa sasa sako unaangalianga saa gani nani ni driver anaendesha gari kama yeye ni member ya sako? Kwa sababu kama unataka kufuatilia driver ambayo hata hauna contacts yake, utushaona mahali penye driver amesababisha ajali, na mwenye gari hawezi jua driver gani alikuwa na hiyo gari, sako hawezi jua nani alikuwa na hiyo gari. Sasa mimi pia nataka kusema hivi,
kabla wa abiria wajapanda gari, akuonyeshe SACCO compliance certificate, akuonyeshe driver's license, alafu ya mwisho akuonyeshe bima kama iko halali. Ukishaona hiyo, wewe kama abiria panda gari, kwa sababu hii serikali kuna ufisadi ya hali ya juu, mpaka wezi sema kuna mtu anakufanyia. Kama wanaiba pesa from State House, nani mwenyewe utatrust? Sasa nani atahakikisha inafanyika? You are on your own, Kenyans. Check for yourself. Mara mingi tunaibiwa kwa sababu unaangalia unasema serikali itapanga. Wanapanga kila siku na kuna kitu wanafanya. Sasa hii tumechoka na mambo ya kupanga. Tunataka tu kutenda. Sasa wewe mwenyewe angalia, uko na macho. Na Wakenya sio wajinga, Wakenya wamesoma. Wanaweza jua bima ime expire, driver's license ime expire. Driver akikataa kukuonyesha driver's license, ujue huyo ni mkora. Na akikataa kuusione bima, huyo ni mkora. Kama hawana SACCO certificate ama SACCO number, pia ukatai. Angalia hayo na tutakuwa salama. Polisi ni polisi. Unawajua, mimi sitaki kuongea juu yao. Tunataka kuongea juu yako kama abiria. Zusha ukiona kama hakuna driver's license. Zusha kama hakuna bima. Zusha kama hakuna SACCO compliance. Zusha kama kuna overspeeding. Zusha akivunja traffic rules. Zusha kama kuna kitu unashuku na hiyo gari. Kwa sababu kuna wengine watakuchukua, watakupeleka mahali pengine, wanakupeleka pali sio kwako, pengine hautafika nyumbani kwako. Wakati wote zusha. Ndio maana sitaki travel kama umelewa. Kwa sababu utakuwa umelala, ukiamuka, utapata kama mambo yanaendelea mrambo. Na umerambwa kabisa. Hautaki urambwe wakati wa Christmas, kwa sababu tumerambwa ya kutosha. Hii mwaka imekuwa ngumu. Tuimalize kama tuko na usalama, ili tuchape kazi vizuri 2024, kwa sababu tusipochapa kazi walala njaa. Hii serikali hatuangalii maslahi yetu. Asante.